Kila mmoja anajua yuko hapa. Tujitahidi kuwa hapa. Tujitahidi kusikiliza. Natamani tuanzie pale kidogo kwamba kila mwanadamu ambaye ameitwa na kila mwanadamu ambaye amepewa kuishi, kila mwanadamu ambaye amepewa kutembea katika uso wa nchi, hajaitwa kwa ajili ya kuja kutembea, kufanya kazi, kufanya biashara, amalize afe aondoke. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila mwanadamu ambaye ameitwa katika dunia hii, wewe unavyojiona hapa unatembea, unavyojiona uko hapa, una kusudi lako. Kusudi ambalo Mungu alitengeneza hata kabla ya kuzaliwa kwako. Unaamini hilo? Sababu Mungu ndiye alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba nilikujua. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu mahali hapa anajua kusudi ambalo Mungu amemtia kulifanya kabla yeye kurudi na kuuliza juu ya kazi hiyo. Mungu wetu atukuzwe sana. Kwa hiyo siku ya leo tunatamani Roho Mtakatifu akatuelekeze, akatufundishe ni kwa jinsi gani Mungu anafanya mchakato wake katika kumfanya mwanadamu kulitambua na kuishi ndani ya hilo kusudi. Bwana asifiwe sana. Katika kuliishi kusudi, kitu cha kwanza ambacho Mungu anakifanya ni kukuita. Mchakato wa kwanza ni kufanya nini? Kuitwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tutasoma haraka. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa mstari wa 3 tutakuja kusoma huko mbele. Lakini key point ambayo kuwepo hapo katika kuitwa ni Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Tunaweza pia tukasoma Yeremia kama ambavyo nilikuwa nimesema. Yeremia sura ya kwanza mstari wetu tunaojua sana. Yeremia 1 mstari wa 4 na 5 inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Hii yote ni process ya kuitwa. Kuitwa sio lazima uitwe Airini, uitike Be. Kuitwa ni jinsi ambavyo Mungu anaweza akakuattract kutoka sehemu ambayo upo, kukupeleka kwenye sehemu ambayo anataka kukutana na wewe. Haleluya. Ndio maana ukiitwa, kama ulikuwa labda jikoni unaitwa sebleni, unaenda sebleni, si ndio? Kwa sababu ni sebleni ndio unakotakiwa, si ndio? Bwana asifiwe. Kuitwa ambako Mungu anakufanya ni kule pa kukutoa kule ambapo upo, ambapo kwa namna moja au nyingine hapaendani na kusudi lake, ili akupeleke sehemu ambayo anataka kukutana na wewe, ili akujulishe kile ambacho anataka ufanye, si ndio? Ndio maana tulivyosoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza, ule mstari wa pili akasema, nami nitakubariki. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kwa Abraham, ndio maana akamwambia nitakubariki. Lakini pia Yeremia anaambiwa nimekuweka kuwa nabii. Bado tunaenda hapo kwenye kuitwa. Nabii ni wito, si ndio? Ni kitu ambacho, ni cheo ambacho unapewa, au ni huduma ambayo unapewa kwa ajili ya kufanya lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo katika kulifahamu, katika kutembea kwenye kusudi, Mungu atakuita. Mungu atakuvuta kutoka kwenye eneo ambalo upo mpaka lile eneo ambalo anataka kukutana na wewe. Atafanya kila ambacho anafanya ili akutane na wewe kwenye hiyo sehemu. Bwana asifiwe sana. Mungu atatumia mazingira ya aina yoyote ili tu akuite, ili tu akutane na wewe sehemu. Bwana asifiwe. Tunaweza tukasoma Kutoka sura ya 3 kwa haraka, tuone jinsi ambavyo Mungu anaweza akatumia mazingira kwa ajili ya kumuita mtu. Ukisoma kuanzia mstari wa 2 anasema, tuanze tu mstari wa kwanza Kutoka sura ya 3. Inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Ukisoma mstari wa 2 utaona malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto and so.
inafurahisha jinsi ambavyo Mungu alimuita Musa sehemu ambayo inaitwa mlima wa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani huo mlima unaitwa mlima Sinai. Yaani Musa alikuwa amezunguka kwenye lile eneo alilokuwa, akaenda mpaka jangwani, baadaye akaja akajikuta yuko kwenye mlima wa Mungu ambao ni karibu na lile jangwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia mazingira ya aina yoyote kwa ajili ya kukuita wewe kwenda kwenye lile eneo ambalo anataka kukutana na wewe. Bwana asifiwe. Mungu atatumia hata kitu cha aina yoyote. Inaweza ikawa ni incident fulani, inaweza ikawa ni jambo limejitokeza tu ambalo likakufanya wewe kubadilisha direction ili uende kwenye lile eneo ambalo yeye anataka kukutana na wewe na kukujulisha juu ya kusudi lako. Maana ni kwenye mlima Sinai, pale ambapo kijiti kilikuwa kinawaka moto, Mungu alipomjulisha Musa kwamba anatakiwa akawatoe wana wa Israeli. Kule ndio ulikuwa wito. Na ile ndio ilikuwa kusudi ambalo Musa alikuwa amelibeba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na utakapoitwa, nikupe tu nukuu. Mungu akikuita hautakuwa comfortable. Yaani ukiitwa na Mungu akakwambia fulani, mimi nataka ufanye kitu hichi, hautakuwa comfortable. Kuna namna itasumbua moyo wako, kuna namna itasumbua mwili wako, kuna namna roho yako haitatulia. Ndio maana Yona alivyoona vile akakimbia. Yaani aliona bora nikimbie kuliko nione kwamba sijaongeleshwa na Mungu. Kwa sababu kuna namna ukiitwa na Mungu comfortability inaondoka. Wazazi wetu waga wanatoaga mfano jinsi ambavyo Mungu alikuwa akiwaambia kuhusu habari ya kuanzisha huduma. Walikuwa wanasononeka, yaani unasikia kabisa moyo unavurugika ndani. Kwa sababu kuna kitu unajua kabisa unatakiwa ufanye. Bwana asifiwe. Na hauwezi kuishi yale maisha ambayo ulikuwa unayaishi as long as kuna lile kusudi unalotakiwa kulifanya. Bwana asifiwe sana. Mchakato wa pili ambao Mungu ataufanya ni kukutenga. Kama unaandika utaandika kutengwa. Wazungu wanasema separation au consecration. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho Mungu atakifanya ni kukutenga. Ukisoma tena Mwanzo 12, Mungu anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi uliozaliwa. Mungu atakutenga na mifumo. Mungu atakutenga na ndugu. Mungu atakutenga na watu ambao hawalingani na kusudi ulilolibeba. Yaani hiyo ni moja kati ya mchakato ambao ni very very essential. Tanisamee hapo, nimeongea Kichina. Lakini Mungu lazima atakutenga na chochote ambacho hakilingani na kusudi ambalo ameliweka ndani ya maisha yako. Mungu asingeweza kufanya chochote wakati Abraham yupo kwenye ile nchi ya Midian. Bwana asifiwe. Kwa sababu nchi ya Midian walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa hamjui Yahweh. Sasa imagine wewe umekaa kwenye kijiji chako huko, kijiji cha kwanza ni wachawi, waabudu miungu, waabudu sanamu. Yaani unafanyaje kusudi la Mungu kwenye mazingira ya hivyo? Ni ngumu, si ndio? Kwa hiyo Mungu atakutenga na mifumo, Mungu atakutenga na imani, Mungu atakutenga na kila aina ya vitu ambavyo ulikuwa umevizoea, umevikumbatia hivi kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na nakwambia process ya kutengwa ni process ambayo iko very painful. Bwana asifiwe. Kuna aina ya marafiki. Mimi nataka nijitolee mfano mimi wakati naingia chuo. Wakati tuko advance, kuna marafiki zangu ambao nilikuwa nasoma nao, wengine hata nilikuwa sisome nao kombi moja. Tulikuwa tunasema, "Hey, tutasoma wote, tutasoma UDSM, tutasoma kozi moja, tutakuwa tunakaa hostel moja, sijui na nini na nini hivyo." Tumefika chuo, mimi mwenyewe ndo nimepelekwa kwingine, wao wameenda huko. Sasa nikasema, Mungu, what is happening? Ni nini kinachotokea? Lakini kumbe Mungu anaweza kawa anajua association ulionayo inaweza isiendane na kitu ambacho anataka kufanya kwako kwenye majira ambayo anakuingiza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo atakutenga hata na ndugu. Nyie mjesikia kuna watu ndugu wanagombana kwa sababu labda
wamejua kwamba mtu na ndugu yao ana wito fulani, si kama tu Yusufu. Marafiki, mahusiano yo. Mungu atakutenga na kijana au binti ambaye haendani kabisa na kusudi lako. Bwana asifiwe. Na hili mimi ninaweza kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna muda inafika ni kama Mungu anakata matawi. Yaani ni kama mti ambao unaota na kuna matawi ambayo yanatakiwa yakatwe, ili wewe uweze kuenda na Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza kukutana na mtu kweli yuko kanisani, ananena kwa lugha, anapiga kinanda, anapiga drums, anaomba huyo, lakini sio mtu wa kusudi. Utadanganywa na jinsi ambavyo anaonekana na nini. Au unaweza kukutana na mdada anaomba hapa, anaomba prayer warrior, anaimbisha akiimba, yani milima inayeyuka, lakini kumbe sio yule mtu ambaye unatakiwa uambatane naye katika process ya kulitambua na kulifikia kusudi lako. Kwa hiyo process ya kutengwa ni process ambayo iko very painful. Unaposema Mungu nina surrender, hapo ndipo ambapo sasa anaanza tena ile ombi, anajibu haraka sana. Hamna ombi ambalo Mungu anajibu haraka kama Mungu, kama huyu mtu sio kwangu naomba umtoe. Yaani kama ombi ambalo analisubiriaga tumuombe chap kwa haraka, yani chap. Alafu kitu kingine, mtu ambaye sio wa kusudi lako atakuumiza mpaka ile siku utakapoamua kumwachilia. Bwana asifiwe sana. Hichi kitu ni very serious. Natamani tusome Mwanzo 13:14. Kuona hii process ya separation jinsi ambavyo inakuwa. Mwanzo 13:14 inasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Bwana asifiwe sana. Hii story inaanzia huko juu, jinsi ambavyo Abraham alivyoitwa kutoka kwenye nchi ya Midian, aliondoka na binamu yake Lutu. Lakini Mungu hakuwa amemuita Abraham na Lutu, alimuita Abraham, si ndio? Ila ni kutokana na ule ukaribu ambao Ibrahimu alikuwa nao pamoja na Lutu, ilimfanya aondoke naye, ijapokuwa hakuwa ameambiwa anatakiwa kuondoka na Lutu. Mungu alisababisha magombano yatokee kati yao ili kwamba hawa watu watengane. Bwana asifiwe. Mungu atafanya chochote ila kutenge na mtu ambaye sio wa kusudi lako. Chochote. He will go to any length. Bwana asifiwe. Atafanya chochote, I'm telling you. Kwa sababu hapa Lutu na Ibrahimu ni mtu na ndugu yake, lakini waligombana katika namna ambayo ilibidi kila mmoja afuate njia yake. Na pale ambapo tu Abraham alikubali kutengana na Lutu, ndipo ambapo Mungu akamwambia inua sasa macho yako na utazame mahali unakotakiwa kwenda. Bwana asifiwe. Saa zingine unaweza kuwa unaambatana na mtu unafikiri ni mtu sahihi, lakini ndio mtu ambaye anakudrag behind. Unafikiri una marafiki wazuri, mnaenda out kila Jumamosi, mnarudi Jumapili. Lakini kumbe ndio wanafanya maisha yako ya imani, kulijua kusudi lako na kulifikia kunazidi kucheleweshwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliona kwamba Ibrahim akitembea na Lutu, kuna namna mambo yangu hayatakaa sawa. Kwa hiyo hii process inapokuja, fungua tu moyo, ijapokuwa ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Kitu cha tatu ambacho Mungu anakifanya ni kukujulisha juu ya kusudi lako. Bwana asifiwe sana. Katika kulitambua, Bwana asifiwe. Katika kulitambua kusudi lako, Bwana atakupa kukujulisha. Bwana atakujulisha kile ambacho unatakiwa kufanya. Mungu hatajifunga. Unajua? Mungu sio mhenga. Wahenga walisema mvumilivu ula mbivu. Mungu atakwambia unachotakiwa kufanya.
na ataenda straight forward. Kutoka 3:10 Mungu anamwambia Musa, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. So Mungu akamwambia Musa directly, wewe kazi yako ni hii. Ijapokuwa Musa alikuwa anasema, Mungu mimi nina kigugumizi, mimi nikienda pale nitawaambia aliyenituma ni nani, sijui nini na nini, ya hichi na hichi, ya. Lakini Mungu alikuwa analijua lile ambalo Musa anatakiwa kulifanya, na alimwambia very straightforward. Kwa hiyo ukiwa katika kusudi, ukiwa katika njia ya kusudi, Mungu lazima atakwambia kile ambacho unatakiwa ukifanye. Na atakwambia kwa mapana na marefu. Muda mwingine anaweza akakwambia neno moja, ila atakachohitaji ni wewe kuwa mtii. Kitu ambacho unaweza ukaandika hapa kwenye hii point ya kujulishwa, kinachohitajika ni utii. Pale ambapo Mungu anakujulisha, just wants your obedience. Ni kama Ibrahim, tunarudi tena kwa Ibrahim. Ibrahim anaambiwa atoke kwenye nchi ambayo alikuwa ameizoea, aende kule atakapoambiwa. Hata hajaambiwa kule ni wapi. Si ndio? He was just going. Na akiwa na utii lakini pia akiwa na imani. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa uko hapa na unajijua wewe ndani ya miaka 5 unataka umefikia wapi. Inawezekana ni kwenye eneo la kihuduma, inawezekana ni kwenye eneo la kiuchumi. Unajiona labda ni mwana mfanyabiashara ambaye ni mfanyabiashara mkuu sana. Hiyo bado ni kusudi ambalo Mungu anataka utimize. Katika hayo yote ambayo utakuwa ukiyafikiri, zile image ambazo utakuwa unaziona juu yako ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 10 ijayo, Mungu anataka utii. Bwana asifiwe. Mungu alimwambia Ibrahim, nitakupa uzao kutoka kwenye viuno vyako. Sasa Ibrahim alifikiri, hichi kiuno changu kwa namna yoyote ninaweza nikapata uzao. Ndio maana akaingia kwa Hajiri, yule ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa mke wake. Lakini ile ilikuwa sio plani ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ishmael haikuwa plani ya Mungu. Plani ya Mungu ilikuwa ni Isaka. Bwana asifiwe sana. Kuna muda unaweza kuona kwamba kufikia kwenye kusudi lako unachelewa, kwa hiyo unatafuta shortcut. Kwenye kufikia kusudi la Mungu, usitafute njia ya mkato, kwa sababu njia ya mkato ni njia hatari. Bwana asifiwe. Mungu anatamani tumtii, na kutokutii kuna consequences. Nadhani wengi wetu tunajua consequence ya Ibrahimu kuwa na Ishmaeli. Tunaiona mpaka siku ya leo, si ndio? Tunaiona consequence ya Ishmaeli kuzaliwa. Hivyo hiyo uzao wa Ishmaeli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila process ya kutokutii pale ambapo unajulishwa kusudi ina madhara. Kwa hiyo katika kulifikia kusudi lako, tamani sana kumsikiliza Mungu kwa karibu. Bwana asifiwe. Kuna muda mwingine katika kujulishwa inaweza ikaja sauti nyingine ambayo ni sauti ya udanganyifu. Kukwambia mara wewe kwenu hamna mtu ambaye ameshawahi kufanya hivi, sijui nini na nini, sijui hakuna mtu kwenu mwenye gari, hakuna kwenu sijui mwenye biashara, hakuna kwenu ambaye anaweza kusimama mbele za watu na kutamka lile ambalo Mungu anataka mtu alitamke na mambo kama hayo. Katika kujulishwa kutakuwa kuna sauti nyingi. Kila mmoja atakuja na sauti yake. Kama muamini, mnakumbuka nyakati za Yesu. Kuna muda Petro akamwambiaje? Kuna kitu Petro alimwambia Yesu. Wakati Yesu anaelekea kusudi lake la kufa pale msalabani, Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Bwana asifiwe. Kuna muda unapoelekea kwenye kusudi lako, sauti zingine zisizotakiwa zitakuja kwenye masikio yako. Lakini usiruhusu zikutoe kwenye njia ambayo unaielekea. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Kuna wewe atakaye kuja atakwambia bana, njia hii ndio inayotakiwa. Njia hii ndio hii, njia hii ndio inayofaa. Bwana tufanye hivi. Lakini kwani Mungu amesemaje? Kwani Mungu wewe amekwambiaje? Bwana asifiwe. Kwa katika kujulishwa, weka masikio yako, tuweke masikio yetu kwa karibu katika kuyasikia yale maelekezo ya Mungu exact. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ambacho Mungu anakifanya kama mchakato wa kukujulisha juu ya kusudi lako, Mungu atakukutanisha na mtu wa kusudi lako. Bwana asifiwe. Kama ambavyo Mungu anafanya separation, anafanya pia na attraction. Bwana asifiwe. Mazingira yoyote ambayo utakuwa nayo hapo, Mungu atayafanya kukutanisha na mtu atakaye kusaidia kulifikia kusudi lako. Bwana asifiwe. Ni moja kati ya vitu vya muhimu ambavyo Mungu anavifanya. Hakuna mtu anayefikia kusudi peke yake. Ndio maana Yesu alihitaji mitume 12. Ndio maana Yusufu alimhitaji mnyweshaji ambaye atamkumbuka kwa mfalme ili akitoka awe waziri mkuu. Si ndio? Mungu anakufanya ukutane na watu ambao watakusaidia. Kama ambavyo anakutenganisha, Mungu anakukutanisha. Bwana asifiwe sana. Natamani tuiongelee historia ya Yusufu. Sisi tunajua habari ya Yusufu. Yusufu alitoka utumwani, alitoka kwenye nyumba ya Potifa, akapelekwa gerezani. Alipokwenda gerezani, akatafsiri ndoto za watu wawili. Mnyweshaji na nani? Na mwokaji. Someni Biblia, shauri yenu. Kwa hiyo Yusufu akamwambia mnyweshaji, lolote litakalo kukuta unikumbuke. Baada ya miaka 2 tangu ile siku ambayo Yusufu amemtafsiria ndoto, ndio mnyweshaji akasema, kumbe kuna Yusufu bwana Farao yupo kule gerezani, anaweza kukutafsiria ndoto yako. Yusufu tayari alikuwa ashakutana na mtu ambaye atamsaidia kwenye hatima yake. Because for example, labda mnyweshaji angesahau au asingekutana na Yusufu kabisa. Bwana asifiwe sana. Na hapo ni imechukua miaka 2 tangu ile siku ambayo Yusufu ameitafsiri ile ndoto ya mnyweshaji na mwokaji. Mungu atakukutanisha na watu ambao watakukumbuka. Watakutaja kwenye vyumba huko. Kwenye kampuni tu imekaa hivi, kuna yule jamaa yule anaitwa Baraka, yule anajua hizo kazi. Anajua, mwiteni. Ni mtu ambaye unakuta umekutana naye miaka 5 huko iliyopita. Lakini kumbe ni mtu wa kusudi. Bwana asifiwe. Ni kama Ruth na Boazi, si ndio? Ruth alikuwa tu ameenda kwenye ile nchi, akakutana na Boazi. Na Boazi akawa kama msaidizi wa Ruth pamoja na Naomi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika process ya kulifikia kusudi lako lolote ambalo Mungu amekujulisha wewe katika chumba chako cha siri, Mungu lazima atakukutanisha na mtu ambaye atakusaidia kulifikia kusudi lako in one way or another. Na hata wale ambao wanafikiri kwamba wanakushusha, hao pia wanahusika kwenye process. Bwana asifiwe. Na jinsi ambavyo Mungu anafanya kusudi lake liende. Yusufu ilibidi atupwe na ndugu zake. Ilibidi asiuawe. Ilibidi atupwe, aende kule, awasaidie familia yake ambayo ilikuwa iko kwenye balaa la njaa. Ili moja kati ya wale ndugu zake ambaye ni Yuda aje kutokea Yesu huko baadaye. Ni kusudi la Mungu tayari hilo limefika, si ndio? Because for example, kama Yuda na wale ndugu zake wote wangekufa kwenye ile njaa, nini kingetokea jamani? Nini kingetokea? Ilibidi Yesu aje kuzaliwa kwenye mfumo wa Yuda, kwenye kabila la Yuda, ambalo lilisaidiwa kutunzwa kipindi cha njaa na nani? Na Yusufu. Si ndio? Kwa God atafanya chochote ambacho anataka kufanya ili kusudi lake liweze kufanyika, na atamtumia mtu yoyote na kwa namna yoyote. Alafu ndiye Yuda ambaye aliwaambia Ruben na nadhani na Lawi kwamba tusimuue huyo, tumuuzeni huyo. Bwana asifiwe sana. Mungu asifiwe. Tuko pamoja, si ndio? Ambacho natamani tujikumbushe wakati huu, unapoendelea kusikiliza neno, tafakari kwamba unatamani kuwa mtu wa aina gani? Unatamani kuwa nani? Ni wapi ambapo unataka kufika? Bwana asifiwe.
Katika hilo endelea kutafakari kila point ambayo imetajwa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ambacho Mungu atakifanya, nadhani ni kitu cha mwisho ambacho tutakuwa tukidiscuss siku ya leo, ni kuhusu jina lako. Mungu atakupa jina au Mungu atakubadilisha jina linaloendana na kusudi lako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ilibidi Abrahamu abadilishwe kutoka Abraham mpaka Ibrahim. Ibrahim inamaanisha baba wa wengi, si ndio? Ni jina ambalo limebeba kusudi ambalo alikuwa amelibeba. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hivyo Sara alibadilishwa kutoka Sarai kwenda kwenye Sara. Bwana asifiwe. Petro alibadilishwa kutoka Simoni kwenda kwenye Petro. Petro inamaanisha mwamba. Na Yesu akamwambia Simoni, Petro, kwenye Mathayo 16 nadhani pale akamwambia, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu. Pale ndipo ambapo alibadilishwa jina lake litakaloendana na kile ambacho anatakiwa kukifanya. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Bwana asifiwe. Natamani tusome historia ya Gideoni kutoka kwenye Waamuzi sura ya 6. Jina Gideoni linamaanisha ngoja nisiongee sana. Tufungue Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kusoma zaidi inaonyesha jinsi ambavyo Gideoni usiku wake aliambiwa aende akaangushe zile ngome na ile miungu ambayo ilikuwa imesimamishwa kwenye nyumba ya baba yake. Ukitafuta maana ya jina Gideoni, inamaanisha mtu ambaye anaangusha. Bwana asifiwe. Kwa Mungu hadi anawatumia wao wazazi wako ambao wanagombana majina pale hospitali. Sijui nini na nini. Unapewa jina tu, alafu baadaye unashangaa linakuja kumatch na ile ambayo ni purpose ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mimi kuna siku nilikuwa nimekaa nikajiuliza, hivi maana ya jina langu ni nini? Basi nikaenda nikatafuta nikapata. Baadaye nikaja kurelate na vitu ambavyo vilikuwa vikitokea kwenye maisha, kwenye kila stage ambayo nilikuwa nikipitia. Kwa nikajua kuna significance ambayo ipo kati ya neno na maisha ya mtu, au jina na maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Sio lazima jina lako libadilishwe kutoka sijui nani Mohamed kwenda kwenye Christina au Cristiano. Sio lazima iwe hivyo. Lakini kuna namna ambavyo Mungu atalifanya kuwa upya jina lako, ili kwamba liweze kuendana na kile kitu ambacho amekuitia kukifanya. Bwana asifiwe sana. Kama Gideoni alikuwa tu ameitwa, hakuna mtu alikuwa anajua kwamba Gideoni ndo atakuwa mwamuzi wa Israeli. Lakini alipewa jina ambalo miaka mingi baadaye lilikuja kumatch na ile hali ya wana wa Israeli ambao walikuwa wakiipitia. Na kusudi la Gideoni ilikuwa ni kuwatoa Israeli kutoka kwenye kile kipindi cha kuteswa na Wamidiani kwa muda wa miaka 5 kwenda kwenye ushindi wao. Bwana asifiwe. Kwa hivi ndivyo ambavyo Mungu anatumia chochote kile kwenye maisha yako katika kukufikisha wewe kwenye kusudi lako. Bwana asifiwe. Njia ya kwenda kwenye kusudi sio njia rahisi. Haiwezi kuwa njia rahisi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Njia ya kwenda kwenye kusudi sio njia rahisi. Na chochote kinaweza kikatumika kukufanya wewe either usifike au uchelewe. Chochote kinaweza kikatumika. Unajua Ibilisi ni kiumbe ambaye anaona mbali. He is very ambitious. Yeye anajua ukiishi kwenye principle za Mungu na ukiishi ndani ya kusudi, kuna vitu utakavyovifanya. Na hivyo vitu ndivyo ambavyo hataki. Unajua Yesu alikuwa anatakiwa azaliwe kwa ajili ya ukombozi wa watu, si ndio? Lakini alitumia vitu
kama ndugu wa Yusufu kumchukia Yusufu ili kwamba Yesu baadaye asije kuzaliwa, ili kwamba Yusufu auawe na mambo mengine kama hayo yatokee, mara sijui Herode, mara sijui kitu gani, sijui watoto wote na mambo kama hayo, kwa ajili ya kuifanya njia ya kuifikia kusudi siwe njia rahisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nataka kukumbuka. Ile siku ambayo umesema tu ndio, mimi sasa najizatiti, mimi nataka kuwa milionea. Maana najua ukiwa milionea utasaidia huduma, si ndio? Sikia, shetani hana haja na afya yako. Shetani hana haja na pesa zako. Shetani hana haja na familia yako, lakini ana shida na kusudi ambalo nyie mkisimama kwenye nafasi zenu mtalitimiza. Bwana asifiwe. Kwa ukiwa unapinga sijui uchumi wangu, sijui nataka nipate hela, sijui nini, wewe jua kwamba shetani hana shida na hizo hela ambazo anazitaka. Yeye ana shida na hizo hela utakazozitumia kwenye kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ile safari ambayo unaelekea kusimama kwenye nafasi yako katika kuwa mtu ambaye unatakiwa kuwa, jua tu kwamba sio safari itakayokuwa rahisi. Itakuwa ni safari ngumu, lakini Mungu anataka utii. Bwana asifiwe. Sijui kwa nini tunarudi tena hapo kwenye utii. Kutokutii kunaweza kukafanya safari ya miaka 5 ikawa safari ya miaka 10. Bwana asifiwe. Ni kutokutii tu. Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu atatusamehe, Mungu atasahau, tutaendelea. Lakini jua tu kwenye akili ya Mungu anajua kwamba kama ungeenda tu hata ungepiga 90 degrees kutoka kwenye kusudi, ile decision ulioichukua ya kutokutii ina consequence. Bwana asifiwe sana. Pale ambapo unaamua tu yani unataka unyooke, ukapinda kushoto, jua kwamba utakula matunda ya kupenda kwako kushoto. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa wakitolewa kutoka kwenye sehemu moja kuelekea kwenye sehemu nyingine, lakini walijikuta wakizunguka kwa miaka 40 jangwani kutokana na kutokutii. Who knows, labda Kanaani wangefika siku nyingi sana, wangefika mapema sana. Lakini kutokana na kutokutii, mara kunungunika, Haruni tutengenezee sisi ng'ombe wa dhahabu tumwabudu na mambo kama hayo, inafanya safari ya muda mchache kufanywa kuwa safari ya muda mrefu. Na mimi hichi kitu mimi ninaweza kushuhudia. Yaani haya yote ambayo yalikuwa yanatokea mahali hapa, mimi Roho Mtakatifu alikuwa ananishuhudia. Kuna sehemu labda kiroho ungetakiwa umefika. Kwa sababu tuseme tu kweli, Mungu wetu ni Mungu anayetembea katika majira na anadhihirisha kila kitu ndani ya majira yake. Pale ambapo tunachukua maamuzi ambayo hayaendani na majira, lazima utarudi nyuma, utaanza tena back to square one. Bwana asifiwe sana. Kuna eneo kiroho labda ungetakiwa umefika sasa hivi, lakini kutokana na jinsi ambavyo umekuwa na compromise, hichi unafanya, hichi unapita, hapa unapita, inafanya safari yako inakuwa safari ndefu na safari ngumu zaidi. Kwa safari ya kuelekea kwenye kusudi lazima tu itakuwa ni safari ngumu, ila Mungu anahitaji utii. Ndio maana Yesu alifanya kuwa alipewa jina kuu kwa sababu jinsi alivyokuwa mtii hata mauti ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja, si ndio? Nakumbusha kitu kingine hapa, katika kulielekea kusudi lako lazima kuna eneo kwenye ufahamu wako utashikiliwa. Bwana asifiwe. Sikia, shetani anacheza na mindset. Shetani anacheza na mindset. Hachezi na kitu kingine chochote, anacheza na mindset. Unawaza nini juu yako wewe? Weka story sasa hivi mtu akufuate akwambie weka story. Unawaza nini juu yako wewe? Unawaza nini juu ya huduma yako? Una mindset ipi? Warumi 12 mstari wa 2 nasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Hata sio matendo, ni nia. Nia yako katika kulifikia kusudi lako ni ipi? Umesimama kwa kujizatiti kwa kiasi kipi? For example, unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, uwe na biashara ambayo inakwenda kufanya maajabu labda kwenye taifa au kwenye mkoa.
Labda ukapitia miezi 3 hivi ambao hauoni kitu chochote kikiendelea kwenye maisha yako. Utaendelea kuwa na mindset ile ile kwamba mimi kuna eneo mimi najiona. So it doesn't matter niko kwenye masika au vuli, mimi lazima nitafika kule. Bwana asifiwe. Shetani anacheza na mindset yako tu. Ni akili ndo atakaocheza nao danadana. Leo mara utafikiria mimi siwezi, kesho utafikiria utasema mifumo haiko in my favor. Kesho kuta tena utafikiria utasema labda mimi sio wa hichi kitu. Bwana asifiwe. Kusudi la Mungu juu ya Ibrahim lilikuwa determined pia na mindset ya Ibrahim. Ibrahimu alimhesabia Mungu kuwa mwaminifu. Jamani, do you know? Sikia, natamani niwakumbushe kitu fulani ambacho tushai kuongea mahali hapa. Sisi tunahesabiwa haki kwa sababu ya Yesu Kristo kufa msalabani, si ndio? Sisi ndo tunahesabiwa haki kwa sababu hiyo. Lakini Ibrahimu alihesabiwa haki hata kabla ya Yesu kufa kwa sababu ya jinsi alivyokuwa anamwamini Mungu. Yaani ile namna ambavyo Ibrahim alikuwa anajua kabisa kwamba mimi huyu Mungu aliyenitoa huku, najua atanifikisha. Kile kitu kilimfanya Abrahamu kuhesabiwa kuwa mwenye haki. Bila sadaka ya msalaba, bila damu ya Yesu, bila chochote, bila neema ya bure ambayo sasa hivi tunayo. Imagine Ibrahimu angeingiza mindset ya tofauti katikati ya ile safari yake. What would have happened? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika kulifikia kusudi lako, keep your mindset intact. Ifanye mindset yako iendelee kutulia. Iwaze kitu kile kile ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Sikia, ukilala ukajiimagine uko sehemu ndani ya miaka 10, miaka 15. Hilo ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu sio lazima iwe Eunice, amka, nataka kunena nawe. Sio lazima iwe hivyo. Kuna nini unaweza ukalala na ikaja picha kuhusu wewe. Hilo pia ni neno la Mungu. Ni wewe keep mindset kwamba hapa ndipo ninapotaka kufika. Sio lazima uwe umelala hekaluni usikie Samueli, Bwana ninakuita. Bwana asifiwe. Ndio maana waga tunakuwa encouraged kusoma neno la Mungu. Maana neno la Mungu linatuguide kwenye vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuwa. Bwana asifiwe. Kwa mfano Petro wa kwanza sura ya 2 anatuambia ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, sijui nini, mambo kama hayo. Sasa kwa mfano wewe husomi neno, hujui chochote kuhusu neno, na bado kwenye maisha yako shetani anakuchezea changala macho tu. Lazima mindset yako kuna namna itachezewa. Bwana asifiwe. Kwenye safari ya kusudi lako lazima compromise zitakuja. Ndio maana ukisoma kwenye neno la Mungu, Yesu alijaribiwa siku 40. Jamani, Yesu hakujaribiwa siku ya 40. Yesu alikuwa anajaribiwa siku 40 zote. Bwana asifiwe. Na kila siku alikuwa anajibu kwa neno la Mungu. Ila sisi Mheshimiwa Luka na Mheshimiwa Mathayo wakatuambia mwisho tuna imagine kwamba ni siku ya 40. Akaona njaa, sasa mjaribu, ndo akaja. Akaambia ikiwa ndio wewe mwana wa Mungu, jaribu kufanya mawe haya yawe mkate. Hiyo yote ni compromise. Yaani nataka utumie namna yoyote ya kujitoa kwenye kusudi. Si ndio? Lakini neno ndilo lilomfanya shetani kukimbia. Kitu chochote ambacho kinakuja kukufanya utoke kwenye kusudi, jibu na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ukivamiwa kwenye uchumi wako, mwambie Mungu, mwambie adui kwamba mimi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Bwana asifiwe. Saa zingine kufika kwenye kusudi unalazimishwa kubaki kwenye historia za nyuma. Lakini usibaki kwenye historia ya nyuma. Ukibaki kwenye historia ya nyuma hutaweza kujua mbele kuna nini. Ulivyofeli jana hutafeli tena kesho. Bwana asifiwe. Yaani jana ulivyofeli, jana ulivyoanguka, sasa hutaanguka tena na kesho. Yaani leo umeanguka Jumapili. Sasa haimaanishi kwamba na Jumatatu pia utaanguka.
Bwana asifiwe. Mindset yako ijue kabisa kwamba mimi ninafanywa kuwa upya siku kwa siku. Bwana asifiwe sana. Pale ambapo utu wetu wa nje unachakaa, ule utu wa ndani unafanywa upya. Okay, tuseme kwa mfano labda umeanguka kwenye ile dhambi yako ambayo umeona umeshindwa kuiacha siku ya jana. Shetani anaanza kukwambia, yani wewe ndio wa hiyo kitu. Yani hiyo kitu na wewe ni wewe na hiyo kitu. Hivi hamuachani. Meant for each other. Hizo zote ni sauti za adui za udanganyifu. Lakini hivyo unavyojiona wewe ulivyo, hata na kuanguka mara 10, neno la Mungu linasema mwenye haki wangu ataanguka mara 7 na atainuka tena. Bwana asifiwe sana. Mkumbushe adui juu ya neno la Mungu alilolisema juu yako. Atakapokuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi, mwambie mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Mimi sipendagi sana kutumia hili neno la mimi ni mwenye dhambi. Kwa sababu ukisoma wa Korinto inasema kwamba Yesu alifanyika kuwa dhambi ili mimi nifanyike kuwa haki. Yaani unaona mimi ambaye nimemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yaani mimi ni haki ya Mungu inayotembea. Mungu hakuoni kama mwenye dhambi. No matter how many times utaanguka. Bwana asifiwe. Wewe ambaye ulikiri ukasema kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Sasa sisemi hivi ili kwamba tuzoee sasa. Lakini ninachosema ni hivi. Shetani anazunguka kumtafuta yoyote ili ammeze. Si ndio? Na atakumeza kwa namna yoyote. Atakumeza kwa kupitia fikra, atakumeza kwa kupitia namna yoyote. Lakini mkumbushe ya kwamba mimi ni mtu fulani kama neno linavyosema. Ndio maana Yesu alijibu imeandikwa. Jaribu la 3 akamwambia imenenwa. Yaani akamkazania kabisa. Imenenwa. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Yesu mwenyewe alikuwa anajijua yeye ni nani. Do you know who you are? Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kuna changamoto moja nilikuwa napitia kama wiki 3-4 hivi zimepita. Hiyo siku nikaamka asubuhi. Nikasema basi itajijua yenyewe. Roho Mtakatifu akaniambia, umesema itafanyaje? Kuna namna ambavyo Mungu anakukumbusha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwa kuna kitu unatakiwa useme. Sio kila kitu ambacho unajisikia kusema kutokana na emotions, kutokana na hisia na mambo kama hayo utajikuta tu umesema. Yaani unajiona weka story kwa sababu umesema wewe ni mwana wa Mungu. Kuna changamoto ukipitia hutakiwi kusema itajijua yenyewe. Yaani wewe hapo kuna kitu unatakiwa useme. Kuna kitu unatakiwa uisemeshe ile changamoto. Bwana asifiwe sana. Hiyo yote ni kwa ajili ya kufikia kusudi. Pale ambapo unasema imekwisha. Shetani yuko hapo na yeye. Na kila neno litachukuliwa hesabu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ni kama wito unaotuita sisi kujua kwamba katika chochote tunachopitia tunapolielekea kusudi letu, tutamke neno la Mungu kwenye jambo lolote. Bwana asifiwe sana. Mungu asifiwe. Wangapi tuko pamoja mpaka wakati huu? Haleluya. Kitu cha msingi sana jiulize siku ya leo, mimi nataka kuwa nani? Au mimi ni nani? Nakumbuka tulipokuwa sekondari, and I'm sure kwamba wengi wetu tulikuwa tunakutana na vitu hivi. Wanakuja wale watu wanajitaga motivation speaker. Wanakuja wanakuuliza, do you know who you are? Who are you? Anakuuliza, wewe ni nani? Unajitambua? Mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Siku ya leo usitoke hapa bila kujitambua wewe ni nani. Na unakusudi lipi ambalo umebeba. Wengine hapa ni firstborns, wazaliwa wa kwanza wa manyumba yao. Firstborns jamani, tupo au niko mwenyewe? Firstborns. Firstborn, kazi yako ni ngumu lakini pia ni rahisi. Bwana asifiwe. Kuna kitu kimoja nilikishuhudia kuhusu firstborns. Wazaliwa wa kwanza, mfumo watakao uanzisha na watakao uendeleza ndio ambao vizazi vingine utaendelea nao. Bwana asifiwe. Labda kama mtu ameamua mwenyewe kujitoa kwenye huo mfumo,
Na sio lazima uwe firstborn kwa kuzaliwa. Wewe unaweza kuwa ni mtoto wa pili, mtoto wa tatu, lakini ndo mtoto wa kwanza kufanya kitu. Au mtoto wa kwanza kufika sehemu. Bwana asifiwe. Mimi napenda sana kumtolea ushuhuda mama. Mama nyumbani sio firstborn. Mama ni mtoto wa tatu kati ya watoto watano. Yaani kuna vitu ndugu zake wa kwanza walifanya, ilibidi achukue nguvu ya ziada kujitoa. Bwana asifiwe. Yeye sasa ndo amekuwa firstborn wa vitu vingine kutokea kwenye familia. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa ni mtoto wa pili kwenu, hata mtoto wa mwisho, lakini ndo mtoto wa kwanza hata kusimama madhabahuni kufanya kitu na kikaleta matokeo. Mungu amekuweka kwa kusudi. Mungu amekuita kwenye hilo eneo kwa kusudi. Bwana asifiwe. Firstborn wa nyumbani kwenu anaweza akawa alikuwa amepitia changamoto labda kwenye eneo la kiuchumi. Alafu ikawagubika na nyie wengine wote. Hasa ndo mkuta mko 10 nyumbani. Ndio inakuwa shida zaidi. Lakini wewe unaweza kuwa umeinuliwa. Ni kama Yusufu, alikuwa mtoto wa 11, I don't know. Lakini yeye ndo aliyesaidia wale ndugu zake wengine wote wakaona nuru. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu tena anatukumbusha usidharau nafasi yako aliyokupa. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa ndo mtu wa kwanza kuja mjini, kupanda mwendo kasi, kuvuka pantoni. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka wewe ufanye, ili kwamba wale wengine wote ambao Mungu amekupatia kwenye mkono wauone utukufu wa Mungu kupitia wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuendelee kukumbuka ya kwamba tuko katika kulitambua kusudi letu ni lipi. Kitu kingine ninachokumbushwa hapa jamani, kusudi lako usishirikishe kila mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi nyinyi mnajua kwa sababu gani Yusufu alikuwa anachukiwa na ndugu zake? Yusufu alikuwa na kiburi. Ndio leo tujue sasa. Jamani, sio kila mtu aliyetumiwa na Mungu kwenye Biblia alikuwa kamilifu. Yusufu alikuwa na kiburi. Sasa leo nimeota hivi, mimi hapa hivi nilikuwa nimesimama mbele, nyie wote mmeniinamia. Yaani ndio alikuwa anawaringishia wenzake. Bwana siwe, hicho ni kiburi. Nimeota hivi, mganda wangu ulikuwa uko mbele, nyie hapo hivi wote mkawa mnaniinamia, na baba alikuwepo na mama alikuwepo. Hiyo sasa ndio inafanya zile monitoring spirit zinachukua yale mawazo yako zinayaficha sehemu. Jamani, Mungu akikuonyesha kitu usimwambie kila mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unajua ndugu yangu leo nimeota hivi, nimeota nimeenda kwenye dili, nimesaini huo mkataba. Yaani mtanikoma nyie wote. Hamna rangi mtaacha kuona. Mtataja rangi zote za upinde. Sijui shoga yako, sijui mama yako, sijui nini. Hivyo ndivyo unavyofanya process yako inakuwa process ngumu. Umeshakuota ndoto afu ukasahau. Yaani ulikuwa unaota, ulikuwa una tabia ya kuota ndoto, baadaye unashangaa ndoto zako unazisahau. Imeshakutokea? Afu unashangaa ni baada ya mimi kumwambia mtu fulani. Jamani, upepo una masikio. Anga lina masikio. Hewa ina masikio, ardhi ina masikio. Unaalika vitu vinaitwa monitoring spirit. Unajua monitoring spirit? Nyumbani utaziona ziko kama mijusi, mende, sisimizi. Yaani vinasikia tu vinatokea. Kuna siku nilikuwa nimekaa sehemu, nikawa naongea na mtu kitu cha msingi. Nikashangaa mjusi sijui ametokea wapi. Anakuja hapo afa anawatolea macho nyie. Yaani angalia sehemu nyingine anawasikiliza nyie. Nikasema ni kama alikuwa anatusikiliza, yani alikuwa anasikilizia hii ili zali lije. Bwana asifiwe. Usishirikishe kila ndoto na mtu. Itafanya safari yako kuwa ngumu. Bwana asifiwe. Abrahamu alikuwa ameitwa yeye mwenyewe. Akamuita Lutu. Alikuwa anatakiwa asiende na Lutu kule. Au kuna muda Mungu anaweza akakwambia kitu ambacho ni wewe tu unaweza ukakiamini. Ukishamwambia mtu mwingine anakudiscourage. Imeshakutokea hiyo? Yaani unaweza kumwambia hata mama yako. Unajua mama, mimi nina mpango wa kufanya hichi kitu hapa.
Yaani wewe umetoka naenda kwenda kumwambia mama yako huo mpango, hujauombea wala hujafanya nini. Huo mpango wako umekuja tu. Au kute ulikuwa umelala kwenye ndoto maskini ukaota, huyo umeenda kumwambia mama yako msiri wako, au sio? Mara huyo ndo anatumika kwenye kukudiscourage. Wewe mtoto, ushaona wapi sisi tunaye mambo? Sijui nini na nini. Bwana asifiwe. Haya mambo yanatokea. Si ndio? Naomba niwape ushuhuda. Mama huyu tunayemwona hapa. Mimi napenda sana kumtolea ushuhuda mama. Mama alikuwa na mpaka sasa anayo. Lakini alivyokuwa mdogo ilikuwa ni hatari. Mama alikuwa ana karama ya kuona. Jamani. Mnamsikia Yohana, ufunuo wa Yohana. Sasa mama alikuwa ufunuo wa Yohana part 2. Mama alikuwa anaweza akakuangalia hivi, akakutajia details zako zote. Hadi kitu ulichotoka kufanya jana. Yaani mama alikuwa anajua vitu, yaani alikuwa na ile karama ya ufunuo. Lakini wazazi wake walivyojua, babu yangu na bibi yangu jamani. Erika, sijui nini na nini, pepo la utambuzi hilo, sijui nini. Unaona? Karama ya nabii imeitwa pepo la utambuzi. Bwana asifiwe. Ile kitu sasa ikamdiscourage yeye kwa sababu ni mtoto mdogo. Ikamdiscourage. Baadaye ikaja kuja kumanifest. Baadaye sana. Akaanza kuichochea tena. Wakati ni kitu ambacho kingekuwa encouraged tangia akiwa mdogo, kingekuwa ni kitu kikubwa na kitu kizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuchunge pia na watu ambao tunawashirikisha mipango na ndoto zetu. Haleluya. Wasije wakatumika kama vifaa vya kutukatisha tamaa na kutuchelewesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo Mungu akatupe hekima. Mungu akatupe kujua. Mungu akatupe jinsi ya kuenenda, tuenende kama watu wenye hekima. Ila kitu cha muhimu sana ni kujua kwamba hakuna mtu asiye na kusudi la kutimiza. Bwana asifiwe. Usifikiri kwamba umekuja tu kupoteza muda na kuondoka. Kusudi lako linaweza likawa kwa mfano umejiunga labda na praise team. Kusudi lako linaweza likawa sio kuimba. Unaweza hata huna sauti ya kuimba. Lakini kuna kitu ambacho unatakiwa uchangie. Na hicho kitu kitafanya praise team ikue. Mungu asifiwe. Kila mtu Mungu anamleta kwa kusudi maalum. Wewe unaweza ukaja labda kwenye kanisa kama hivi. Wewe hujui kuomba, yani kitu ambacho ndo unajifunza. Wewe sio nabii. Wewe sio mchungaji. Kusimama mbele hapa kama mimi ndo unatetemeka, miguu inaweza ikaanguka, unaweza ukazimia na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kumbe wewe ni mtu ambaye una network na watu wengi sehemu mbalimbali. Utaisaidia huduma kuendelea mbele kwenye eneo fulani. Bwana asifiwe. Kila mtu ana kusudi lake. Usijizibie, usijiwekee mipaka kwamba mimi nina fit tu hapa. Kwa mfano umekuja umejiunga na Peniel Gospel Band. Mimi jamani nataka nimtumikie Mungu kwenye eneo la bendi, sijui nini na nini. Sawa, unaweza ukawa upewi mic, unaweza ukawa hauimbi, lakini kumbe Mungu anataka ufanye kitu kingine ndani ya bendi. Labda umeitwa kwenye bendi ili uwe muombaji. Shoga yangu wewe unakalia kuimba tu. Na sauti yako ni kila mwenye pumzi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja atafute kulijua kusudi lake, maana katika kulijua kusudi ndipo utaishi maisha yenye maana. Bwana asifiwe sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sio kitu kingine chochote. Ni maarifa. Maarifa ndio tunayohitaji, maarifa sahihi. Mimi kuna siku nilikuwa niko nyumbani. Nikatoka pale nje pale nyumbani kwa ambao wameshawahi kufika nyumbani. Nikakaa pale. Nikaanza kusikiliza ule upepo. Nikajiuliza, hivi mimi nani? Yaani hapo ilikuwa ni baada ya kukaa kwenye simu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa akili ishachoka. Alafu umejiona umepoteza muda siku nzima. Nikatoka nje nikajiuliza, hivi who am I? Hivi haya ndio mambo ambayo natakiwa niwe ninayafanya. Kwa kuna muda mwingine nadhani ile ilikuwa sio mimi. Unajua Roho Mtakatifu anaweza akakuita kwa namna tofauti ili aongee na wewe. Kwa hiyo kila mmoja siku ya leo
atafute kujua kusudi lake ni nini. Bwana asifiwe. Usitamani kuishi maisha ambayo hayaleti impact. Yaani unajiona unaingia kanisani, unatoka, unaingia kanisani, unatoka. Hujijui wewe ni nani. Hakuna value inaongezeka kwenye maisha yako. Hakuna mchango ambao unaongeza kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Kabla hujaongeza mchango kwenye maisha ya watu wengine, hakuna kitu ambacho unakifanya kwa ajili yako. Roho Mtakatifu anatukumbusha hapa, tutoke kwenye comfort zone. Bwana Yesu asifiwe. Comfort sijui niseme ni kama nini? Comfort zone jamani. Watu wa English basi la njano, naomba mnisaidie. Comfort zone. Nikisema comfort zone, ni kama eneo ambalo umelizoea. Tuseme kitu kama hicho. Naam. Yes. Sawa, kaka Jerry ameelezea vizuri. Yaani eneo la starehe, yaani unajiona uko salama kwenye hilo eneo. Bwana asifiwe. Yaani hutaki kujichallenge kwamba naweza nikafanya kitu fulani. Nimekumbuka kitu hapa lakini sitosema. Ila kinahusiana na hayo mambo ya comfort zone. Jiruhusu kuona kwamba unaweza ukatoka nje ya boksi na ukawa kitu kingine kuliko kile ambacho umejizoesha au umezoeshwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi naweza nikamtolea mfano ndugu yangu Godfrey. Sijui yupo huko. Godfrey sisi tunamtaniaga, tunaambia Godi unajua vitu vingi jamani. Godi kila kitu unajua. Godi utampigia simu, unajua Godi kuna hili, anakuambia hapo unatakiwa ufanye hivi. Utampigia tena kwenye eneo lingine, hapo unatakiwa ufanye hivi. Sasa unashangaa huyu mtu mbona anajua vitu vingi? Lakini ukimobserve ni mtu ambaye anapenda kutoka mahali alipo aende kuexplore kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusijiruhusu kwa sababu mimi nimesomea uhasibu wa umma, sijui mimi nimesomea udaktari, basi ndo nikae hapa kwenye udaktari na mambo kama hayo. Tunaweza tukatoka nje ya box, tukafikiria ni nini ambacho tunaweza tukafanya kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi tuko pamoja mpaka wakati huu? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Somo kuhusu kusudi ni somo refu, lakini pia ni somo fupi. Na ninaamini kwamba Roho Mtakatifu amenena na sisi kwa hicho kiwango ambacho ameona anaweza kunena nasi mchana wa leo. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba wakati huu tusimame kwa ajili ya neno la Mungu linasema kwenye Waefeso sura ya 1 mstari wa 18 ya kwamba macho yenu yatiwe nuru mpate kujua mwito mkuu aliowaitia Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni kitu ambacho Mungu anataka sisi kukijua, ya kwamba ametuita ili tufanye nini. Mungu ameniweka majira haya kwenye huduma ya Peniel ili nitimize kusudi gani? Mungu ameniweka sehemu fulani ili nifanye nini? Mungu ameniruhusu nisome hichi chuo ili nifanye kitu gani? Mungu ameniruhusu mimi kuwepo katika eneo la Twangoma ili nitimize kusudi gani? Katika hili kusudi